Your Excellency, Deputy President, nimekuangalia safari yako umesimama na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kutoka 2002 mpaka wakati huu. Umesimama na yeye 2013 na umesimama na yeye 2017. Leo ni vizuri nizungumze hii, niseme namna hii. Wakati huu umerukwa, sasa baba ndiye anatembea kule. Na mimi ninasema namna hii. Naambia His Excellency Right Honorable Prime Minister, ile mchezo imechezwa na Deputy President, itachezwa na wewe baada ya BBI. Usipochunga vizuri. Ile mchezo imechezwa kule. Wewe tutatumika tupitishe BBI na aitusaidie hapa Nyanza. We will be used tupitishe BBI udambiwe. Ni vizuri uamue saa hii ushikane na William Ruto mfanye kazi pamoja. Sisi kama jamii ya Mkisi, juzi muliona President Uhuru Kenyatta akikutana na Wakikuyu kule Central. Akaketi na wao, akawaambia wapitishe BBI kwa sababu wamepata 40 constituencies. What are you going to tell us to pass BBI for hapa Kisii County? What are you going to tell us? Constituency ya Bobasi ni kubwa sana. It needs to be divided. Na mimi naambia viongozi wenzangu wakiongozwa na Mheshimiwa Janet Ongera, wakati mnatafuta vijana wakuje Matanga, ambia pia Right Honorable Mbao umeketi na yeye, constituency yako ni kubwa sana, inahitaji kugawanywa mara mbili. Sio kutuambia tu tibi mnatiala la, tuambie ile kitu itasaidia watu wa Kisii hapa. Ya pili, constituency ya South Mogirango ni kubwa sana. It needs to be divided. It is actually shocking ya kwamba tunaambiwa ya kwamba pesa itakuja 35% kwa counties, lakini hatujaona hata matunda ya 15% hata hapa Bobenire. Hatutaona hata hiyo matunda. So we cannot just use that one line. We want a share of our bargain. Hapa Gucha pia, Gucha is very big. It is not practical that Tharaka Nithi County has got 3 constituencies and Kisii County has got 9 constituencies. It is not practical. It is not. Na ndio maana sisi kama jamii ya Wakisii, we demand more constituencies and we demand a sub-county. Alafu tunasema William Samoei Ruto for 2022 president hapa mbele. Kufa kupona, kufa kupona. You cannot tell us William Ruto is a thief when you used William Ruto in 2007. You cannot tell us William Ruto is bad when you used him for Pentagon. Alikuwa mwizi siku gani? Hatuwezi kubali hiyo. Hatuwezi. Wangapi wananionyesha mikono ya William Ruto? Hebu nionyeshe. Hiyo ndio tumeamua hapa Kisii na tutishiki. Thank you very much.